Nyingi dhidi ya Khalidi Ramadhani ni super flyweight uzito, lakini pia round 8 red corner ni Khalid Karama, na nitakwambia hapo yupo amevaa track na rangi gani, lakini pia nitakwambia Khalidi Ramadhani amevaa track rangi gani. Bana, ni vijana wachanga, vijana wote wadogo, Leila, kila mmoja anahitaji kuweza kuonesha uwezo mkubwa kweli kweli, lakini Khalidi Karama akiwa yuko nyumbani kabisa, uwanja wake nyumbani hapa. Naam, of course sina mashaka na uwezo wa Khalidi Karama. Mchezo wake wengi wanamjua. Mchezo wake ni mtu mjanja, yani mjanja. Ni mtu ambaye hatulii sehemu moja. Kwa hiyo kama mpinzani wake hata tumia akili, itakuwa ni ngumu sana kumpiga Khalidi kwa sababu ni mjanja, ni mtu ambaye hatulii sehemu moja. Khalid Karama ndiyo ambaye amevaa track yenye ufito wa njano, na Khalidi Ramadhani ndiyo ambaye amevaa track yenye ufito wa blue ambayo ina bendera ya Tanzania. Wote hawa ni vijana wadogo, wapo hapa kwa ajili ya kuweza kutuonesha utamu. Karama na michezo takriban 11, lakini akishinda michezo 7. Bin Adili, namna ambavyo mabondia wote wawili wamepanda katika ringi, lakini pia wote wanatupiana ngumi, lakini hawagopani. Akirusha huyu anaweza kujibu mashambulizi. Yeah, linavutia, ni kali sana ile pambano. Ni kama vile kila mtu anataka hii fight. Khalid anaonekana ni mtu ambaye ameanza kwa kasi sana, nguvu kubwa, kila kitu anaekeza kwenye hii pambano. Nikiangalia hii fight naiona kama vile kuna KO, lakini tuangalie kitatokea nini mbeleni. Lakini nikimwangalia Khalid Ramadhani, ni kama hii fight ameingia kwa nguvu sana, amewekea sana nguvu, anaitaka. Kwa hiyo Khalid anatakiwa awe makini sana, ndio anaweza kupokea jabu ambayo itamfanya mko chini, kwa sababu ni nguvu kubwa ambayo anatumia Khalid Ramadhani kwenye hii fight. Ni fight ambayo inavutia, napenda jinsi anavyopiga jab na right yake. Khalid Ramadhani anapiga jab, anapiga right, anakimbia, anasogea pembeni, anatoka, movement yake nzuri. Kwa hiyo muone jinsi anavyopokea, muone jinsi anavyokwepa, unaona ni kitu ambacho kinavutia sana kwake. Kwa hiyo ni makini tena mahesabu ambayo anatakiwa Khalid Ramadhani awe nayo, lakini kikubwa, kila kitu kiko kwake, nguvu kubwa, fight ni yake, apambane. Khalid Ramadhani amekuwa akitembea sako kwa bako na Karama. Pengine nini ambacho anakiandama, anakitengeneza, kwa sababu hahitaji kumpa hata nafasi ya kuweza kupata ili aweze kurusha ngumi. Of course Khalid Ramadhani anatumia power, yani anaonekana kama anataka kumaliza mchezo mapema. Ndio. Lakini kitu ambacho nahisi kakishtukia Khalid Karama ni mjanja sana. Ndio. Yani ni mjanja, sio mtu wa kutulia sehemu moja. Unaona kama hivyo anakuwa anapiga mara nyingi, anacheza sana in out, anapiga na kutoka. Kwa hiyo asipokaa maji, Khalid Ramadhani na Khalid Karama, moja kati ya fight inawakutanisha wajina ama namesake ambao anatupa ladha nzuri kweli kweli. Khalid Karama ambaye ni mwenyeji, ambaye anatoka mitaa ya Magomeni, akivalia track nyeupe yenye ufito wa njano. Khalid Ramadhani ni track nyeupe yenye ufito wa blue. Khalid Ramadhani aliweza kufight katika mchezo tarehe 17 pale Mafia Arena Mbezi Msumi, lakini sivyo bahati aliweza kupoteza. Lakini namuona leo amekuja na nguvu nyingine kweli kweli, kuhakikisha anapata matokeo dhidi ya Khalid Karama. Kwa hicho ambacho unakiona hapa, nini ambacho tunaweza tukasema tunakitegemea kukiona kwa Khalid Ramadhani? Ya, kwenye raundi hii aliona kama vile Khalid Karama amebadilika, ni kama vile amejaribu kumsoma mtani wake ana ukubwa gani, jinsi anavyopambana. Kwa hiyo namuona kama vile katuliza akili, amehesabu mingi, ukubwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo kile ambacho natakiwa makini ni kile Khalid Ramadhani aendeleze, amkatie ringi, asimpe nafasi, amsogelee, amwe kwenye kamba, kwa sababu hii itamfanya asifeel comfortable. Maana kikubwa ambacho ndio kifanya ni kuto kumfanya acheze. Hii inamfanya yeye asifeel comfortable kwenye kupambana. Yeah. Kupoteza pambano lililopita kwa Khalid Ramadhani kunampa kitu gani hasa katika pambano hili? Naona kama anahitaji kuweza kushinda zaidi kuliko kupoteza, kwa sababu alipoteza mchezo uliopita. Of course kitu ambacho kinatokea kwa bondia yoyote akipoteza, hatamani mchezo unaofuata tena apoteze. Kwa hiyo kitu anachokifanya Khalid Ramadhani ni kuhakikisha kwamba safari hii anashinda.
ila kama kuna namna fulani nimeona uchezaji wa Khalid Kalama umebadilika. Khalid sasa hivi amekuwa ameongeza umakini, amekuwa mtu wa mahesabu, anamsoma mpinzani wake anakuja vipi ili naye apige. Oh, nice combination kwa kutoka kwa Khalid Ramadhani. Wow, mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, fight ni bora kulikweli, fight ni nzuri kulikweli. Pumziko linaweza likawa ni sekunde moja, lakini kinachofuata ni ngumi tu na gloves zinazungumza. Khalid Ramadhani akirusha jab, basi Khalid Kalama anajibu right. Hivi ndivyo ambavyo tunakupa utamu na uzuri wa fight hizi bora kulikweli. Na nikwambie, ndo kwanza tunaanza, ndo kwanza asubuhi tupo buti ya sita, buti ambayo inakutanisha mwenyeji Khalid Kalama pamoja na Khalid Ramadhani, mmoja akiwa amepoteza boot ama fight iliyopita, akihitaji leo kuprove. Huyo ambaye unamuona akiwa na track nyeupe yenye ufito wa blue ndio Khalid Ramadhani. Huyo ambaye ana track nyeupe yenye ufito wa gold ni Khalid Kalama. Nguvu, intensity, focus na force ya mabondia wote wawili inatupa mchezo mtamu kweli kweli. Mashabiki wana enjoy hichi ambacho wanakiona hapa. Bin Adil, ni kama vile Khalid Ramadhani amemtiri nguvu Khalid Kalama. Yani hiyo ndio maana inamfanya inampa shida sana yeye. Nguvu ndio kila kitu kwa hili. Raundi nyingine hiyo ambayo inaendelea, ni jab after jab, right after right, jab hook. Mambo hapa ni moto kulikweli. Mafia Arena Magomeni Sokoni Dar es Salaam ni the one. Bondia mmoja lazima dondoke, ndio ambacho tunakuonesha hapa mtazamaji. Na kama ambavyo unaona ni Khalid Ramadhani dhidi ya Khalid Kalama. Manjonjo, ujuzi, uwezo, mazoezi bora. Yaani kama vile Khalid Ramadhani amejizolea mashabiki hapa. Na hii ni kutokana na umahiri wake na uonyesha hapa. Ni kama vile anamfanya mpinzani wake azidi kupotea, azidi kujihisi kama vile hastahili kwenye hiki. Lakini kitu moja anaweza kufanya Khalid Kalama ni kuongeza umakini na mahesabu mengi, kwa sababu mpinzani wake ana nguvu, anaonyesha nguvu, anaweza kupiga jabu ambayo inamfanya amkimbie. Mimi nahisi movement yake ndio itakamsaidia. Movement ya kitu pekee kitamfanya Khalid Kalama amtoke. Lazima awe mwepesi, aingie vizuri, atoke vizuri. Hii itamfanya amchose Khalid Ramadhani, lakini akisema shindana naye hatamuweza, kwa sababu mwenzake anatumia nguvu na kifupa mzidi nguvu, kamzidi nguvu. Kwa hiyo kikubwa awe anaingia na kutoka vizuri, afanye movement yake vizuri. Hii itamfanya amchoshe mpinzani wake. Ni kana kwamba wanapishana, akitupa jab Khalid Ramadhan, Khalid Kalama amekuwa akirudisha, na hii inaonesha wazi kwamba marefari wana wakati mgumu sana kutokana na hicho ambacho wanakionyesha hapa mabondia hao wawili. Of course pambano ni la moto, pambano ni gumu, lakini kitu ambacho nimekiona kwa Khalid Kalama, mwanzo alikuwa amecheza kwa kufuata mchezo wa Khalid Ramadhan. Ndio. Kwa hiyo Kalama kitu ambacho anabidi akifanye ni acheze kwa kutembea, asiende mmoja. Kwa sababu Ramadhani ana power. Ndiyo. Ramadhani ana power. Kwa hiyo inabidi Kalama atembee muda wote. Kwa hiyo kama hivyo anavyofanya, akiwa anatembea anakuwa anampa wakati mgumu Ramadhani, na hata ngumi zake anazotoa zinakuwa hazina madhara kama hivyo. Stance ambazo anazitumia Khalid Kalama, lakini pia face lock ambayo anaifanya kuhakikisha ngumi ambazo zinatupwa na Khalid Ramadhani hazimfikii na hazimpi madhara. Pengine zikawa zina faida gani hasa kuhakikisha raundi hii ama raundi inayofuata inaendelea kuwa imara na nguvu ile ile? Faida kubwa yake ni kumchosha. Unajua, mtu akiwa anataka kupigana mkimbize, ukiangalia uzito wake ni mkubwa kumpia na yeye. Kwa hiyo ikiwa anamtoka, ikiwa anaingia na kutoka, hii itamfanya mtu wakati mgumu sana, kwa sababu anaonekana yeye Khalid Ramadhani anataka mdo wote apigane, anataka mdo wote apigane. Kwa hiyo ayo anakimbia, anakuja na score, unakimbia, unaingia ndani una score. Hii inakufanya ujiongezee score katika hii battle. Lakini akisema shindana naye, akisema naye itampa wakati mgumu kwa round ya tatu. Mtazamaji, inaendelea hapa Mafia Arena Magomeni Sokoni Dar es Salaam. Ni Khalid Ramadhani dhidi ya Khalid Kalama, na nikwambie tu kwamba hapa hatuongei ongei, tunafanya na hatufanyifanyi, tunafanya kazi. Mikono inazungumza, gloves zinazungumza, ni jab right, uppercut zinazungumza hapa. Yule akitupa, yule ametupa.
wamerudi kwa kasi nyingine raundi hii ya nne baada ya raundi tatu kuoneshana mabavu kulikoli, lakini pia kuna kitu ambacho Maseka ndo amekiongeza kwenye masikio na usikivu wa mabondi hao wawili. Naam, naam. Kitu ambacho anachokiona kwa Khalid amekuwa sio muoga. Kalama amekuwa sio muoga, anaingia ndani, yani akipiga ni pige ni kupige. Imetembea kwa dakika kadhaa hapo, lakini ni kitu ambacho kitamletea madhara kwa sababu mwenzake Ramadhani ana power. Yaani Khalid Ramadhani ana power kuliko Kalama. Kwa hiyo kitu ambacho alibidi akifanye Kalama ni kama hivyo, yaani awe anatembea sky frame moja kwa sababu mpinzani wake ana power kushinda yeye. Ndio mtazamaji, fight inaendelea kunoga hapa. E bana, huku nje mashabiki wanaendelea kunogesha, hasa wanapoimba mabondia wao, kila mmoja anavutia kwa upande wake. Huyu Kalama, huyu Khalid Ramadhani, inaongeza nini katika concentration na umakini wa mabondia hao wawili? Raha ya mchezo ni mashabiki ndio watu ambao wanafanya watu wanaongeza morali ni kitu muhimu katika mchezo. Kwa hii inawafanya mabondia wanahisi kama kuna watu wanawapambania nje yao, kwa hiyo inawafanya wanazidi kuongeza morali katika mapambano yao. Tukiangalia namuona kama vile Khalid Kalama ameongeza umakini, amehesabu mingi kwa mpinzani wake, kwa sababu ameona mpinzani wake ni mtu ambaye anakuja anajaa sana, kwa hiyo licha bila mahesabu hii itamfanya azidi kupotea. Kwa hiyo namuona Kalama amehesabu mingi, anaingia anatoka, jabu yake anaitwa nzuri. Kigongo cha kukiongeza ni gadi. Gadi yake iko chini sana Kalama. Na hii itamfanya apoteze. Umeona gadi? Gadi iko chini sana. Gadi iko chini sana. Kwa hiyo itaidi kuweka gadi. Mbe wote makini na gadi kwa sababu Khalid Ramadhani ana nguvu. Jabu yake ni nzito. Kwa hiyo mbe wote inaweza kukutana na jabu ambayo kamfanya apoteze lipambano kwa KO. Kwa hiyo gadi ni kitu muhimu sana na mesabu mingi. Alisi angie na kutoka vizuri kwa sababu mpizani wake ni mtu ambaye amemzidi kwa nguvu. Kwa hiyo asishindane naye, ajaribu kumkimbia, ajaribu kuwa na makini. Ndio wote anaweza akapoteza ile pambano kwa hiyo kwa sababu mzake ana nguvu. Umakini ndio kitu kikubwa kwenye ile pambano kwake. Khalid Ramadhani ameonekana kushambulia zaidi na Kalama, ni kiasi kwamba ameshindwa kuweza kujibu mashambulizi kutokana na ukali ambao anaonesha bondia mzake Khalid Ramadhani. Nimeona Khalid Kalama amepiga light nzuri sana, light refuge nzuri imefika kwenye target. Na hiyo imekuwa imemtingisha kwa kiasi fulani Khalid Ramadhani. Inampa madhara kwa kiasi fulani. Khalid Kalama. Tunaendelea kukupa burudani kwa kweli. Mafia Arena leo imerindima kwa kweli na vifijo na nderemo vya wapenzi wa masumbwi. Ni Khalid Ramadhani dhidi ya kijana mchangamfu kwa kweli na mwenyeji Khalid Kalama. Naam, yani of course fight ni nzuri sana, fight ni nzuri kati ya Khalid Kalama na Khalid Ramadhan. Khalid Kalama ameonekana ni mtu mwenye kutembea, yani amekuwa anatembea muda wote. Unaendelea kushuhudia mtazamaji watu wakiendelea kuimba mabondia wao huko nje. Hii ni kutokana na uwezo ambao unaonyeshwa na mabondia wote wawili. Ni Khalid Kalama dhidi ya Khalid Ramadhani, double K hapa katika dimba hili ama katika ring hii ya Mafia Arena. Ni kiasi kwamba Khalid Ramadhani anaendelea kukutana na upinzani mkubwa sana, na nikwambie tu kwamba tukio hili linaendelea kurushwa moja kwa moja kupitia Mafia Online TV. Mtazamaji, kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza. Tukwana tunazungumza hapa kana kwamba Khalid Ramadhani anaendelea kukutana na upinzani mkubwa. Kalama amebadilika kwa kiasi gani? Kalama amebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwanza kona yake imemwongezea confidence zaidi, amejiamini tofauti na zile raundi za mwanzo, na hicho kitu kimemdhoofisha kwa kiasi fulani Ramadhani. Kwa hiyo kama ataendelea hivi Kalama, kuna namna fulani Ramadhani ataluzi.
ile power alikuwa anaitumia mwanzo sioni tena. Naam. Sawa mtazamaji, bado fight ni bomba kweli kweli, fight ni super kweli kweli. Wanaviziana hivi sasa ni kia, kana kwamba wanalinda energy ya kila bondia kwa sababu wametumia nguvu kubwa na wanaendelea kutumia nguvu kubwa. Ni kana vile Kalama ameingia mchezoni kwa sababu namuona ana enjoy sasa kupigana, ana enjoy fight, ana enjoy battle, na hii inampa sasa wakati mgumu Khalid Ramadhani kwa sababu mdomo wazamanzo walihisi kama vile ni kitonga, lakini sasa ana wakati mgumu anapitia sasa. Awele sana makini Khalid Kalama kwa sababu anatumia jama, anatumia jabu, alafu anatumia right ambayo huwa anaichukiza. Kwa hiyo muda wote anakudanganya na jabu, alafu anakupa right. Kwa hiyo kama Kalama hata kwa makini atajikuta anakutana na jabu ambayo ni right ambayo pengine itamletea madhara kwake. Raundi hiyo inayofuata mtazamaji ni raundi ya moto, raundi nzuri. Bado ni raundi ya sita. Mwamuzi anatuambia tuendelee kutazama burudani, tuendelee kutupa kile ambacho tunakitegemea muda na wakati wote ule. Ni fight ya sita, mabuti ya sita, Khalid Kalama dhidi ya Khalid Ramadhani, mmoja akiwa na track nyeupe yenye mistari ya blue, lakini mwingine akiwa na track nyeupe yenye mistari ya goldi. Raundi sita hizo za kiume zimetupa burudani ya kutosha na burudani bado inaendelea hadi hivi sasa. Naam, naam. Of course huyu tunayemuona sasa hivi hapa ndiye Khalid Kalama ambaye tumemzoea siku zote. Ni mjanja mjanja, yani akai sehemu moja anatembea na mtu wa kutumia hesabu kubwa sana wakati wa kucheza. Kwa hiyo kitu anachokifanya ni bora zaidi, kutokukaa sehemu moja ni bora zaidi kwa sababu mpinzani wake ana power sana. Ila kitu ambacho nimekisoma kutoka kwa Ramadhani, yani Khalid Ramadhani. Ana kazi za body, haja relax body. Khalid amerelax body na hicho kitu kinamfanya yani kinampa wakati mgumu sana, akipiga ngumi anakuwa nakakamaa, yani anatumia nguvu kubwa. Kuliko unyumbufu hamna. Yaani ule unyumbufu hamna. Right, kama Ramadhani na hiyo power alikuwa nayo angekuwa ananyumbulika. Ndio. Ingekuwa tatizo sana kwa Khalid Kalama. Khalid Ramadhani anaonekana haeki gadi. Haufichi ule uso, lakini pia kuna ngumi baadhi zinazomkuta kutokana na kutokuweka gadi. Inaweza kuleta madhara. Madhara makubwa sana, lakini huwa anafanya vile kama vile anamkaribisha mpinzani kwa sababu unamuona mpinzani wake ni mtu ambaye anamkimbia. Kwa hiyo anamwachia gadi nje, anamwachia gadi, afu anatumia jabu yake akimsogelea, huwa ana right yake, ana right anaitumia hiyo. Hii ndio silaha yake kubwa, yani huwa anamwachia jagi, jabu yake huwa anaifanya anachezesha huko kwa kutumia right. Kwa hiyo huwa gadi anashuka, anashusha gadi, lakini right yake ndio silaha yake. Kwa hiyo umakini kwa Kalama ni anatakiwa makini sana kwa sababu ndio wote za kutana right ambayo inakuja ina nguvu ya Khalid Ramadhani. Khalid Ramadhani amekuwa akipiga sana nguvu za kwenye belt, lakini pia anapiga humu katika mbavu. Hizi zina point kwa na zina faida kwa upande wake. Of course zina point na zina faida, lakini pia kona yake itakuwa imemwambia kwamba mpinzani wako ana nguvu sana. Kwa ili kumlegeza au kumpunguza kasi, lazima ampige body punch ili mradi imdhoofishe kwa namna fulani au nyingine. Na hicho kitu naona kinasaidia kwa sababu ile kasi aliyokuwa nayo mwanzo Ramadhani tofauti na kasi aliyokuwa nayo sasa hivi. Kasi imepungua, hata power namna ya upigaji wake imepungua, yani nguvu imepungua. Kwa hiyo kama anaendelea kufanya hivyo ni moja ya tekniki ya ushindi. Naam. Moja kati ya tekniki ya ushindi kama ataendelea kufanya hivyo. Pengine nilitaka kufahamu hapa. Ni kwa nini hasa unapenda kupigana, unapenda kukimbia? Lazima uwe makini na right yako ambayo unapigana nayo. Yeah. Raundi ya saba hiyo mtazamaji ikiendelea kutupa utamu na unono wa masumbwi. Na nikwambie tu kwamba ni Khalid Kalama dhidi ya Khalid Ramadhani. Ni fight ambayo ina raundi nane. Ni super flyweight. Na hapa kuna vijana wawili ambao wanatupa maana halisi ya mchezo wa masumbwi, maana halisi ya mchezo huu wa ngumi. Ni ngumi zinazungumza na si maneno, huku mashabiki wakichagiza machache hapa Mafia Arena Magomeni Sokoni Dar es Salaam. Bwana, raundi ya saba imesalia, raundi hii ambayo inaendelea na raundi moja tu.
kwa hivi ambazo tunaona, mbinu ambazo wanatumia mabondi hawa wawili, tunategemea kuona kitu gani hasa baada ya nderemo na vifijo kuwa vingi kwa mashabiki ambao wanatoka kwa mabondi hawa wawili? Kuna kitu nimeona kwamba Ramadhani amebadilika, anamkatia ringi Ali Kalama. Mwanzo alikuwa anamfukuza, lakini sasa hivi anamkatia ringi. Kwa hiyo na ada raundi hii ada nimeona mabadiliko kwenye namna ya upigaji wa Ramadhani, amekuwa na yani sasa hivi anapiga, anaingia kwenye bodi, anapiga juu, anapiga bodi. Mwanzo alikuwa hicho kitu hamna. Nafikiri ameshtuka kwamba huyu mtu anakimbia sana, kwa hiyo ili nimtulize asimame atayari asitembee kama anavyofanya, inabidi naye atumie power sana kumpiga body shot, body punch kama hizo, kupiga shot ya kueleweka pale. Lazima Kalama atapunguza speed. Ndio. Naam. Lazima Kalama atapunguza speed, lakini kuna kitu ambacho nimekiona hapa. Ndio. Ni kama timing ambazo anazitumia Kalama kuhakikisha analinda ile energy, na wakati anashambulia amekuwa kitoa punch ambayo ina nguvu kulinganisha na mpinzani wake Ali Ramadhani. Of course Hadi Kalama hana power kama kama Ramadhani alivyo. Kwa hiyo hicho kitu naona amekishtukia, kwa hiyo ndio maana anapiga na anaingia na kutoka, yani anapiga na kutoka. Kwa sababu achajua kabisa nikikaa karibu na huyu mtu anaweza kanipa madhara makubwa sana. Na lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ndio kitu anachokifanya Khalid. Na kitu ambacho anakifanya Khalid cha kurelax body ndicho kinachomfanya ashambulie kama hivyo. Akiwa na kaza mwili kama anavyofanya huyu, sasa hizi ingekuwa tunaongea mengine. Wepesi wa Khalid Kalama katika kuzikwepa zile ngumi. Pengine ingekuwa kuna uzito wa aina yoyote, kuna athari yoyote ingekuwa kwa upande wake? Uzito kwa kiasi, kuna uzito fulani ambao anaupata, kwa sababu kitu pekee ambacho kinampa shida Khalid Kalama ni ile right ambayo huwa anaificha. Yani Khalid Ramadhani anatumia jab sana, alafu kuna right ambayo inakuja kama ni counter attack ambayo ya right yake. Ile counter attack inamfanya, inampatia sana Kalama, kwa sababu muda wote kuna muda anajisahau, kuna muda anarusha jab anisha right, lakini anamweka kwenye kona. Alikuwa anamtafuta, anamtafuta. Kwa hiyo hii ni kitu gani hasa ambacho tunakitegemea kukiona katika raundi ya mwisho unaokwenda kuendelea hapo? Of course hii ni raundi ya mtu anatoa alichonacho, yani anafanya kwa kadri ya uwezo wake, kwa sababu hakuna tena raundi nyingine, lolote linaweza likatokea. Tunaendelea kukupa burudani hapa msikilizaji na mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa kupitia Mafia Online TV. Nikukumbushe pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote ule. Ni Mafia Arena, tuko hapa. The One Concept inaendelea hapa. Mabondia katika buti 16 wanaendelea kutoa burudani, lakini hivi sasa ni raundi ya mwisho ya uzito wa super flyweight kati ya Khalid Kalama dhidi ya Khalid Ramadhani. Wote hawa wameendelea kutupa burudani ndani ya raundi saba. Hivi sasa tupo katika raundi ya mwisho, raundi ya nane. Khalid Ramadhani bado ameendelea na kile ambacho amekifanya takribani raundi nne kuweza kumtafuta Khalid Kalama. Of course kwanza kwenye raundi hii Kalama ananifurahisha. Yana anatumia huo ujanja wake. Ashaona kwamba hii raundi ikisema hii raundi sio kubishana. Kwa hiyo akisimama anakuwa anaona kabisa nipige pointi gani muhimu, kama pale mwanzo amepiga hapa kati kidevu imefika kwenye target. Imefika kwenye target. Kwa hiyo ndicho anachokifanya Kalama sasa hivi. Hataki kubishana, anatembea kama hivyo, anaona ya nini nijichoshe. Ndio. Ndio hicho kitu ambacho kinachotokea hapo. Nini ambacho anakilinda Khalid Kalama kwa raundi ambayo imesalia? Kalama ni kama vile anahisi hata kama hatoshinda ipambano basi ata draw apate. Ndio anachokimana anakifanya sasa, kwa sababu kama kuscore amescore, kama kupigwa amepigwa. Kwa hiyo pengine anahisi hata kuna draw basi apate, asikose kila kitu kwenye ile pambano. Ndio maana namuona analipigania, analipambania, anatoka, anaingia, anamkimbia, kwa sababu almusu kutiza naye, akimruhusu hivyo anajikuta na anakutana na KO ambayo itamfanya akosi kile ambacho anakitaka kwenye hili. Kwa hiyo uzuri ni kwamba ni mtu ambaye footwork yake iko vizuri sana. Usinamuona huwezi kukimbia vile kama huna footwork nzuri. Yaani kama huna footwork mtu huwezi kukimbia hivyo. Ana movement yake anaifanya. Movement yake iko vizuri sana. Kwa hiyo hiki ndio strength yake ambayo yuko nayo, na ile ndio inamfanya mzani wake anatoka. Unajua kuna muda anamkimbiza, anamkimbiza mpaka mmoja ana lose. Hii kama bondia hauko vizuri, ukutana na mtu ambaye anakukimbia, mwisho unapoteza concentration, mwisho unajikuta unachoka, unamwangalia tu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinamfanya
ana maintain hii position ambayo yuko nayo kwenye lipambano. Raundi hii ya mwisho Khalid Karama hajarusha ngumi yote hatari hadi hivi sasa, amekuwa akijizuia zaidi. Pengine ndivyo ambavyo seconds wake wanaendelea kumshauri na kuendelea kumpa mawaidha mbalimbali kutokana na hii raundi ya mwisho. Na ni raundi ya mwisho wa mchezo. Of course, yani hii ni raundi ya mwisho wa mchezo na mpinzani wake anaonekana amekabia sana. Kwa hiyo kitu anachokifanya Khalid ni kwamba analinda pointi zake, sababu lolote linaweza likatokea. Hii ni raundi ya mwisho, kwa hiyo analinda pointi zake. Ndio maana unamwona anaingia anacheza anatembea yani. Kwa hiyo ni moja kati ya tekniki za kulinda pointi za mtu wake, za mtu ambapo ana mechi imemalizika kwa sare.